Asanteni sana. Kwa majina naitwa Millicent Wambui, kutoka Ziwani Kariakoo. Na yangu ni kusema kwamba hatujahuzunika. Tumefurahi ya kwamba ukweli umejitokeza. Watu wametoka, wameamua wataenda pande nyingine, ndio wasiwa represent, wasiwapiganie haki yenu. Maisha imekuwa gali sana. Sisi watu tuko ground ndio tutajua maisha imekuwa gali. Lakini kwa sababu kuna mtu anaendesha gari mpya, kuna mtu amepewa fungu la 10, 10% ameweka kwa mfuko. Inaona akandamize roli yake ya kukufanyia wewe kazi. Lakini mimi nataka kuambia wa Kenya, msikufe moyo. Sisi hapa tupo, tuko na nyinyi. Jubilee iko imara, tuko nyuma ya SG wetu na tutawa represent kila kitu. Na tuko ndani ya Azimio. Tumeona watu wamekimbia kotini, watu wameenda kwa Registrar of Societies. Na mwaambiwa kitu moja, kuna sheria ya kutoka kwa muungano wa kisiasa. Lakini chama ni yetu sisi Jubilee. Wenye kutoka wameenda kwa sababu ya mahitaji yao. Si mahitaji yenu. Hakuna mtu anasema mafuta ni expensive. Hakuna mtu anasema unga ugali ni expensive. Sasa watu wote wakiwa kwa mrengo moja, opposition itakuwa ni nani? Nani atakuongelelea? Si uzuni, lakini tunataka Wakenya mjue. Chochote kikifanyika, maisha ikiwa ngumu vile imeendelea kuwa ngumu, hao ndio watu wa kulaumu. Hao ndio watu wameamua lazima wewe kama Mkenya ukandamizwe. Lazima kama wewe ulipe school fees, lazima kama wewe ulipe mafuta, lazima kila kitu ipande bei, na lazima kama wewe Mkenya ulale njaa. Hawa walali njaa. Wanakula vinono. Mifuko yao imenona. Nani anakuongelelea kama Mkenya? So sisi tuko nyuma ya SG wetu Kioni na tuko ndani ya Azimio. Na agenda yetu sisi si siasa. Agenda yetu ni kuongea kitu inakuumiza. Wakenya mnalalamika na tunasikia. Tunaona. So tunaomba tu mtushike mkono na mkuwe na imani na sisi, kwa sababu sisi tuko na imani na nyinyi. Na ndio maana tumesema hatukufi moyo. Sisi before mkufe sisi ndio tutakuwa tumekufa. Kwa sababu hii vita inatuhusu. Inawahusu wao. Mandonga alisema inakuhusu wala isikuhusu, na mimi nitasema inawahusu. Hizi mikutano, hizi sauti tunatoa inahusu kila mtu, na kila Mkenya ana haki ya kuishi maisha mzuri. Tufikirie tu vile tuta improve uchumi. Tufikirie tu vile kila mtu atasaidika, si kila mtu anateseka. Watu wanaumia huku, tusikizeni. Tuacheni kiburi tafadhali. Sikizeni wa Kenya, na wa Kenya wanaumia na wa Kenya wanalia. Wanataka kusikizwa. Asanteni. Last one. Asanteni sana everyone. My name is